Yani katika hili ni lazima uende. Hukumu, hukumu. Hukumu, hukumu. Hukumu. Sasa unaondoka vipi mdogo wangu? Sasa nakwenda kufanya mpango wa jioni, mambo ya mvinyo. Sasa tutukana njaa hapa. Na vipi kuhusu nauli ya kesho ya kumpeleka huyu mtoto huko kwenye tiba? Huyu tayari nimeshafanya mchongo. Mwanangu Mogadishu Sif Kondela kaniambia atanitumia shilingi 50,000. Nitakuwa namlipa kidogo kidogo. Hamna shida swala hilo. Basi sawa. Nakutegemea sasa. Siwezi kukuangusha. Na wewe utakwenda? Fanya hivyo. Imeisha hiyo. Kaka pepe kapepeluka. Mimi nimekuelewa shoga yangu. Lakini sasa una uhakika na mganga wako? Danyangemba, naomba uniamini. Hiki ambacho mimi nakwambia. Yule mganga yuko vizuri na ni mtabibu mzuri sana. Mimi ameshanisaidia kwenye shida zangu nyingi. Nyingi sana amenisaidia. Na wala hayuko mbali. Yuko hapo tu Gongo la Mboto. Manake mimi bwana waganga wa hapa wana changamoto mno. Wengi wao ni matapeli. Ndio maana mimi nikamwambia mwanangu tunaenda wapi? Mafia, na mganga wangu ninamwamini. Navuka maji. Na nishamwahidi kabisa mwanangu kwamba tunaenda Mafia. Sasa wewe unavyoniambia unaye Gongo la Mboto na una uhakika naye, naona kama kidogo yananiingia akilini. Maana yake Mafia nako mbali. Nauli mimi na wewe mwanangu kwenda na kurudi. Mganga anataka. Bora niende hapo uliponiambia, ila tu nataka unithibitishie kweli kazi anaiweza. Naomba uniamini kile ambacho nakwambia. Na endapo kama utaenda na ukapata matibabu pale, utakuja kunishukuru. Chochote unachokitaka kwa yule mganga kinafanikiwa. Sitaki nikwambie mambo mengi usije kaenda kaloga mtu bure huko. Basi sawa. Acha niende hapo, karibu. Usiniambie. Yaani Pepe, unataka kuniambia kwamba hali ya mdogo wako haijakaaga sawa mpaka leo hii? Yaani si hata nikueleze nini ndugu yangu Chagama. Hali ya mdogo wangu Zungu bado inanichanganya sana. Na inavyoonekana matatizo yake huko mbele yanaweza kumsababisha akaja kuwa na kitu cha ajabu sana. Ila mimi nakuombea dua uweze kufanikiwa, upate pesa umpeleke mdogo wako hata katika mahospitali makubwa aweze kupata matibabu. Hilo ndo la msingi ndugu yangu Chagama. Maana kila siku nawaza sana. Angalau nipate kiasi cha fedha kidogo niweze kumpeleka katika tiba yule mdogo wangu. Maana ni matazo yake yale. Nashindwa kabisa kuelewa. Sasa nafikiri kwa muda huu acha tutupane mkono. Nataka nielekee kwenye draft pale, kuna kibonde pale ananisubiri. Hujaachaga tu mambo yako ndugu yangu? Kaka, nishakuwa mkamalia tena. Nifikisha na mimi. Kimya. Mwenye mwana mwenye popundo yuko. Na leo hali yake ilikuwa si nzuri toka asubuhi. Anaweza kutoka hapa akaenda kuzurura huko mara kadondoka huko. Hapa nikwambie sasa, kuna ujumbe umeachwa. Na huyo huyo Zungu wako huyo Pepo Punda. Usinitafute maana najua ninapoenda, ila sijui siku ya kurudi. Kaandika na huyo Zungu wako mwenye Pepo Punda. Macho yangu hayaoni sawa sawa, lakini mwandiko huu wake huu. Musi nifuate. Ma
msinifanye mtafute, maana najua ninapoenda. Jamani, yani na maana kwamba doka tutoroka. Hivi mtoto huyu ana nini kichwani kule? Sisi tunakaa tunamhangaikia yeye. Yeye anatoroka na anaacha na maandishi. Nyao mdogo wangu. Hivi wewe uliona wapi mtu mzima akapotea? Eh? Mtu ana miaka karibia 21 na akaandika kabisa ujumbe kwamba tusimtafute. Basi ina maana anajua anapoenda huyo. Pepe pepe pepe. Yule si mkubwa. Yule kujifanya kidumba ndio, ndio maana unakuta vile. Na ufupi kalisi kwenye familia yetu, sikachuku kwa mama. Sasa ni kwamba yule ana ukubwa wote, yule bado mdogo. Ukisema kwamba sijui ametoka sio amefanyaje kaandika ujumbe huu makusudi, hapana, yule akili zili si nzuri, akili zili si zake. Nisikize nikwambie. Yule ni kijana nyau. Naelewa eh? Na sasa hivi vijana wanatumia vile vingi. Kuna bangi, kuna benzesco, kuna bandando. Labda ndo kavikumbuka kaenda huko kuvitafuta. Mimi siendi bila kumtafuta bwana. Pepe, mimi ili sita liachia hapa. Mimi naona wewe uchungu una. Huyu dogo mimi nitamtafuta popote alipo. Wazungu say you everywhere. Dogo, pepo punda. Nitakutafuta popote ulipo. Umeandika ujumbe nimeuona. Shika. Utakuwa usoma mara kwa mara ili kunikumbusha kwamba dogo ametutoroka. Naingia ndani kupumzika. Sio kwamba hainiumi. Basi ndugu yangu nyao, tutamtafuta wote. Mbona mke wangu hajarudi nyumbani? Na wakati mama mkuu aliniambia kwamba atamrudisha nyumbani. Napata walakini hapo. Isije ikawa mama mkwe anafahamu mahusiano ya mke wangu na ule jamaa. Basi acha sawa, ngoja niende nyumbani alafu nikajue ni kitu gani kinachoendelea. Umesimama tena baada ya kuondoka. Unatia uzito safari. Tunamsubiri nyau. Nyau naye ana shida na mdogo wake. Mama, safari kama hizi waga watu waongojewi. Ukingojea tu yanatokea mengine. Ah! Jamani, habari za asubuhi? Salama. Ah! Kwa kweli mama, mimi nimejitahidi sana jamani, mtoto yule. Mimi mpaka uchungu wa uzazi unanipata. Mimi mtoto jana nimeongea naye vizuri tu. Bwana, kesho tunataka kwenda kwa mtaalamu wa kufanyia mambo uwe ngangali. Matokeo yake toka jana. Hajarudi. Utanchocha, siongee vizuri. Mikono yangu hii unaiogopa, lakini kumchiti mmeo ndio unaona sawa. Muone bwana mama. Sasa nikaona basi ngoja nije kwanza kukupa taarifa. Mtoto yule ametoroka. Yaani mtoto yule pepo punde sasa imempanda kichwani. Mgonjwa akakimbia. Ee! Astaghfirullahal adhim. Hapo sasa ndio walakini upo. Hapo nyao kuna walakini. Kabisa hapo kuna walakini nyao hapo. Lakini sawa. Mimi mama, wewe ulikuwa na nia nzuri tu na sisi. Nashukuru kwanza kwa msaada wako. Lakini mimi nitaendelea kumtafuta. Yaani mtoto mimi nikimkamata kwanza na mkono wote kwanza alafu nakuja naye huko. Wewe tangulieni. Niendeni tu. Mkatengeneze na kama ulivyoniadi sia eh. Kwa hiyo utanielekeza kwenye simu. Sawa, haina shida. Hata mimi nitakapofika huko nitamueleza tatizo la ndugu yako. Unipe tu jina lake na ubini. Atamwangalia yeye kule. Ah, kwa kumbe mama huko wanaangalia kwenye VRA. Anaangalia, haina shida eh. Ah, ukweli wa taalamu. Wangewezi kumuangalia hata na huyo kwenye VRA. Sawa. Utanipigia simu kama umemuona same, mimi nimfuate huko huko. Jina lake anaitwa Alizungu Pepo Punda. Pepo Punda hii toe nimmuingize kwa sababu ya ugonjwa wake. Lakini ni Alizungu. Ah, basi sawa, haina shida. Mimi nikifika kule nikishamaliza tatizo la mwanangu nitamwambia amwangalie mdogo wako.
Unajua uchawi unajificha. Uchawi unajificha mwanangu. Kabisa hii inaonyesha kabisa hapa kuna uwalakini. Sasa ngoja mimi niende huko. Naweza nikakupigia simu atakavonijibu yeye huyo mganga. Una tatizo lini au utakapokuja hapa utakuja hapa nitakueleza. Basi niwatakie safari njema. Ila na wewe uliyoambiwa na mama uyavumilie. Sio hata domo lako liwebwa kuyasambaza huko mtaani. Nimesikia sauti yako unavongea ongea. Niasambaze wewe mwenyewe yamekushinda. Uchiti tu. Mikono yangu hivi naiogopa. Lakini huyu mwana mndani mkaa naye. Kwa mimi ningekuua. Simu inaitwa. Mimi hapa napiga. Mpokelee, huwezi jua atakao kuambia nini. Ila tu simwambie kalipo karibu yako. Anataka kuniuliza kwa nini mjana hujarudi nyumbani kwako. Na sasa hivi sio muda sahihi wa wewe kurudi kule. Paka tufike huko safari yetu hiyo ili ukapate kinga. Unajua hata baadaye mbele huko akishakuuliza tunaweza tukwambia bwana kulitokea dharura yoyote. Hata kama akiamua kukuzuru kwa njia za kishirikina atakuwa ameshindwa kwa sababu utakuwa umeshapata kinga. Sasa mbona mama mkuu apokee simu yangu? Na inaonyesha kabisa hapa ni kama watu ambao wametoka muda mrefu. Sijekaa kile ambacho unachokihisi. Ndio kakiko vile vile. Sawa. Acha nyeshe tuone panapovuja. Nalifanyia uchunguzi ile. Mamangu jamani anakupenda. Yaani unaongea vitu vizuri mpaka mimi nafurahi sana kuzaliwa na mama kama wewe. Siwezi kukupinga kwa lolote utakaloongea. Niko tayari. Usimpokelee mpaka tutakaporudi utajua tunamalizana naye vipi. Tondoke mamangu. Kama kosa nilifanya sawa, nilipaswa nihukumiwe. Japo nimepata msamaha. Sikupaswa nisamewe. Nawaza hivi ni bahati ama kusamehe kwa dhati. Mbona majibu sipati? Ama nataka dhulumu yangu nafsi. Na ndio maana nilikuwa najaribu kukuuliza, ila ukawa unakutakwepa. Sasa hivi yamekufikia kooni, ndio umeona uje kunishirikisha. Nisikilize nikwambie machete. Wanaume wenye roho kama ya kwako wapo wachache sana. Ngoja nikupekisa kidogo. Mimi niliwapoteza wazazi wangu wote wawili. Na chanzo cha kuwapoteza wazazi wangu nakumbuka ilikuwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 3 mwaka 1998. Kipindi hiko mimi nilikuwa ni mdogo sana. Baba yangu alimfumania mama yangu na mwanaume wa nje. Kitu alichoamua kufanya baba yangu, alimchoma kisu mama yangu mzazi. Kitu kilichowashtua wana kijiji, baada ya baba yangu kuchoma kisu mama yangu, na yeye alijichoma na kisu. Hivyo ndivyo vifo vya wazazi wangu wote wawili. Hivyo baba yangu alitumia hasira, lakini hasira ilikuja kuwa ni hasara, maana nilikosa malezi bora ya baba na mama. Ndipo nilipoingia katika uchezaji wa kamari. Hapo nilijifunza drafti kwa hasira sana. Na huwa nikija kucheza sikosi 5,000-10,000 ya kwenda kula. Tangu hapo maisha yangu ni haya. Ila
kwa kosa ambalo mke wako amekutendea, naamini yeye haamini kama kweli umemsamehe. Ndio maana hata anaogopa kurudi nyumbani kwako. Niamini ninachokwambia.